Hatutakubali hiyo. We have the capacity, the ability to choose. And our right to choose is not limited to your consent. And it will never be. Na hivyo ndivyo ilivyo. Na hivyo ndivyo Kenya itakuwa. Kwa hivyo ndugu zetu, it is not over until it is over. Tarehe nane mwezi wa nane. Amuka nyote muangushe kura, mupigie candidate wa Kenya kwanza, wale wa mahasidi warudi nyumbani wakiwa na aibu, tuelepeleke nji yetu mbele. Sawa sawa. Muko tayari kutembea na sisi? Tuonane na huru mundu humundu. Tubadilishe nji yetu. Asante sana, Mungu awabariki. Haya, haya, asante sana. Parklands, hoye! Hoye! Sema, earthquake. Earthquake. Earthquake imeingia Nairobi ama haijaingia? Imeingia Parklands ama haijaingia? Asante sana. Kwanza nataka nitoe salamu za Mheshimiwa Deputy President William Samoei Ruto. Amesafiri kidogo, lakini yeye tuko pamoja na wenzetu ambao tuko hapa na tunasema juhudi yetu ni Kenya kwanza. Tunaelewana? Hii ni team ambayo tunataka tufahamu kwamba mimi nikiwa kwa safari mchezo unaendelea. Ruto akiwa kwa safari mchezo unaendelea. Weta akiwa kwa safari mchezo unaendelea. Gachagua akiwa kwa safari timu inacheza. Kindiki akiwa kwa safari, timu inacheza. Yani hii ni timu ambayo ina wachezaji ambao wanataka washikane, pamoja wafanye coordination, Kenya iwe mbele na tuweke Kenya kwanza. Jambo la pili, kwa sababu sitaki kupoteza wakati, ndugu zetu wamenena na tunaenda paka vituo vingine vitano hivi. Mimi nasema kama wa Kenya, tumekataa muradi wa serikali. Azimio ni muradi wa serikali. Azimio ni project ya serikali. Hata siku hizi mkiangalia, kazi ya Azimio ni kufanya mikutano kwa mahema. Wakienda Kakamega hawendi kwa wananchi, wanaenda kwa hema. Wakienda wapi? Wanaenda kwa hema. Hema ambayo imelipwa na serikali. Jameni, wakati huu watu wanaumia, uchumi unasumbua watu, lakini serikali imeamua kwamba kwa hiyo muradi yao ya Azimio, badala ya kupatia Wakenya pesa, badala ya kupatia market hii pesa, afadhali wajenge hema ya milioni 15 ili Azimio iende pale. Kwa masaa mawili peke yake na pesa milioni 15 imeenda. Jameni, huu ni ungwana? Huu ni ungwana? Hii ni kuhadaa wananchi? Huu ni wezi? Huu ni wezi? Kwa sababu pesa za serikali zinatumika kwa project ambayo sio halali. Sasa sisi tutangoja baadaye na tutasubiri kwamba yule muhandisi mkuu, auditor general wa taifa la Kenya, tutangojea kwa hesabu ambazo atatoa kwa bunge. Tunataka tujue kwamba kwa hii project Azimio, kwa huu muradi wa Azimio, serikali ilitumia pesa gani na ni bunge gani ilipitisha kwamba hizo pesa za Azimio zitumike na ni pesa za wananchi ambao wanalipa ushuru. Jambo lingine, mimi nimekuwa nikihimiza kwamba tunataka tuokoe wa Kenya kutoka kwa hali duni. Jamaa, serikali inafuliza kule juu. Madeni ya serikali yamezidi. Yanafuliza kule juu. Wakati huu bunge ilikuwa imesema kwamba ceiling ya madeni ya umma ni 9 trillion. Mimi nataka ni challenge waziri wa fedha. Waziri wa fedha, toka kwa ofisi pale treasury, eleza wa Kenya, hile ceiling ya 9 trillion, je,
imefikaje 11.7 trillion na wewe haukuleta mswada kwa bunge kuomba bunge idhinishe ili hiyo ceiling ya madeni iongezwe. Haya ni maswali ambayo ni lazima wa Kenya wajibiwe. Kwa sababu hatuwezi tukatembea kila mara. Kenya wanafinywa. Tumeletwa mfumo wa elimu ambao umechanganyisha walimu, umechanganyisha wazazi, umechanganyisha watoto, umechanganyisha wataalamu wa elimu. Sasa wanafunzi hawajui tamu inaanza nini, inakwisha nini. Mzazi hajui, hawezi kujipanga. Lo, serikali ya Kenya kwanza iterekebisha education sector, tuwe na consistency, wazazi wajipange, wajue, wanafunzi wajue, walimu wajue, kila mtu ajue, ili tusinyanyaswe na wale ambao wanataka kunyanyasa kila mtu pahali, sasa wanaanza kunyanyasa hata elimu ya watoto wetu. Haya ndio tunasema tunakataa. Na sisi kama Kenya kwanza tunasimama imara. Leo tuko Nairobi. Na hivi karibuni tutaenda kila pahali. Na tusitishwe. Na wale wabunge mnaona wananunuliwa pesa nane hapa na pale. Hawa, sijui hata mimi nashangaa. Mwisho wa bunge ni miezi michache. Sasa wewe umekaa kule miaka 10. Wengine miaka 5. Sasa unajaribu kusema ati mimi naruka kwa sababu nataka niwe kwa serikali. Jameni, kazi ya bunge sio kukua kwa serikali. Kazi ya bunge sio kukua kwa serikali. Bunge ndio ina check, ndio inaangalia serikali inafanya kazi vizuri ama la. Tunaelewana? Sasa yule anasahau nani amemchagua, anasema mimi naenda huko. Sasa tunataka tuone hiyo serikali tarehe 9 itakuchagua kwa constituency yako. Ni mwananchi ambaye ni mpigaji kura ndio atakuchagua. Serikali haitakuwa pale kupiga kura. Serikali is not a registered voter. The registered voter is the Kenyan individual, not the government of Kenya. Sasa wewe, you are going to look for votes for somebody who's not a registered voter. Wewe, sijui ni bure wanaenda gani. Can you imagine?